Bunge oye. Vijana ria. Vijana oye. Majina yangu ni Peter Omondo huko. Mimi ni mkaji hapa Nakuru nataka Kisumu. Niombea wabunge wetu. Wabunge. Ni watumbo. Ndio. Watumbo. Tutachokesha matumbo. Kuleni tu. Ndio. Na mkuleni yuko kwa Ruto. Ndio amekusaliti mabunge. Kuleni tu yuko kwa Ruto wabunge. Tulikuona jana. Hatuna tumekazika na nini? Watu there. Ani tu mkule. Sana sana wao haramu. Sio haramu, sio haramu, sio watu wako naitwa haramu. Haramu. Ndio. Yara. Sio haramu. Yara. Kati na yo Ruto. Kama Ruto ndio bibi yako. Ama tuchaguliwa na bibi ya Ruto hii Ruto sijui nani. Ende mkate na huko nyumba yake. Eh. Utarudi tu hapa Nakuru mali unisimama unipata kura. Atuko na nini? Ndio. Nini wabunge? Fanyeni tuchenye mnataka kwa rezenu. Nani wabunge mnapiwa kifua? Kuna mtu anaitwa Timbini Ng'onyo sijui nini nyoro. Nini nyoro hiyo? Hiyo tu kifua yako hiyo kifua yako tunaona. Na tunasikiri Bobo Wino. Yeah. Bobo Wino simama. Ndio. Usiogope ati wetangula wewe ni nani? Una chiat. Ati wetangula wewe ni lawyer. Wewe kati hapo kwa hiyo kitu. Kuna barabara kwa wetangula. Kati hapo kwa hiyo kitu wetangula. Wetangula not there. Kati jadi nikuona unacheka unafurahi kwa roho yako unacheka umepitisha hiyo bini. Niteni tu. Wajama Ruto bro kwa atakula. Unakuona wewe wetangula kati kwa hiyo kitu. Ati unajua Ruto hukupitisha kura ati wewe watu wanipe. Uliiba kura ya Raila. Waliiba kura. Uliiba kura yapi? Hapo pita. Na wewe chabukati mimi nilikuwa mbona nakuona si ulikufa? Si bado ume. Si uko wapi? Kipara kufa. Sijui utakufa siku gani? Maki sikia chabukati amekufa. Nitachinja umbo nikule. Wewe chabukati mali unalala. Natamani tu ukufe. Wewe ni shida yote juu yako. Tabu wananje wanapika ni wewe. Na mata kolonya. Mata kolonya. Mata kolonya. Wewe nilipa mtu hii kitu. Na tunakuona. Sana sana wabunge wote nyinyi wabunge. Wabunge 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 nyinyi. Kuleni tu. Kuleni tu dale. Ndio tuliweka kwa kitu. Kali tu kwa hiyo parliament, kali tu hapo mkule. Shidani gazani tu wewe. Ana mtu kwa Ruto, mkule pesa mchukue mkuje mnaanza wananchi. Na tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Nataka tuambie wananchi mali mpo kila mwananchi ni chawa bungeni. Nataka tu nyumba zenu tuchome. Nataka tu kila kama tunazapata wabunge mali wameishi. Tuchome nyumba zenu na familia zenu. Hivi mnakaa familia zenu mnasikia raha? Mnakula vizuri? Mnatembea na magari makubwa na magari makubwa. Pesa zetu tunatembea nayo. Na sisi tunateseka hapa. Ukishaenda huko makalia matakapo na mborago kwa hiyo kiti. Amsiki. Sina ya wananchi. Eh. Una status sina ya bibi yako na watoto wako. Sisi wananchi amsiki sina yenu. Kani tu hapo mkule yenu. Kule tu kuleni. Kae waende. Kuleni. Na Ruto wewe. Mimi sijua ni president mimi sitajua. Wewe ni president sijua wa America huko Atlanta wa sijui nini. Baba vipi sasa zetu? Enda na tuende huko America. Kama unasema wana wa America huko enda hizo pesa zote. Bila kwa wazungu kae nayo huko. Baba familia zako zote utembee na huko America. Na kile nyinyi wa bunge, nyinyi wa bunge. Nyinyi wa bunge, arama utarudi. Hata rudi. Arama utarudi tu hapa. Kuna nini? Sasa hiyo bunge kila mahali kurudi hapa. Mtakimbia hizo magari zenu mtaacha. Tuko na nyinyi nyinyi wa bunge. Tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi wa bunge, nyinyi tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi wabunge. Wabunge nyinyi. Wandi ni nyoro, sisi ndi ni nyoro. Nini bakia? Bila kifua. Nini nyoro pia kifua kabisa. Bila kifua na chungwa sijui mani kichungwa sijui nani. Maana ni kitu kifua. Na babu Wino. Endelea mbele, usirudi nyuma. Uko na wewe. Endelea mbele babu Wino. Endelea mbele. Nini vyombo endelea mbele usiogope. Na bunge nyinyi wewe bunani utarudi hapa Nakuru. Uko na wewe. Wajinga. Wewe kumbavu kabisa. Ruto wewe ni ng'ombe sana.